Moja kwa moja karibia habari zetu, natumaini popote ulipo ubeiro afya. Naam, hatumona kwamba Beki amekasirika sana baada ya kupata ukweli kwamba mtu ambaye alihusika na kuweza kutaka aweze kufurushwa alikuwa na Lexy, na akaweza kuambia mama yake mzazi. And this time my friend, Lexy ataweza kupata cha mtamakuni. Najua kwamba Beki si mtu kucheza na yeye, na Beki round hii lazima atachukua safari moja kwa moja na kwenda na kuanza kumface Lexy, na atamwambia kwamba haujui unacheza na nani. Na hii ni kitu ambacho kitafanyika moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, na wengi wamekuwa kitaka kujua haya yote na wamekuwa kitaka kufahamu kweli wote ni kwa nini basi Lexy anafanya maovu haya, na Beki atajibu maovu hayo. Beki moja kwa moja ataingia vita na huyo msichana, atamronda vibaya sana kwenye episode hiyo ambayo itaonekana next. Utakuja kuona kitu ambacho Beki atafanyia Lexy. Kwa kweli Beki this time ataki mchezo. Yani mtu ambaye anazidi kuwazunguka si mwingine bali ni Lexy, na Lexy atashangaa sana kupata kumbe Beki ashajua kweli kuhusu tukio ambalo lilifanyika. Zidi kufuatilia habari zetu ndani ya channel hii, maana muda wote kutoka sasa tutakuletea habari zingine tam tam.